Aki, tusaidie Mama Rolene aweze kushughulikia mtoto. Tumsaidieni tu, ni sisi kwa sisi tu tunaweza saidia. Hakuna mtu mwingine atatoka huko nje. Tusingoje eti wazungu ndio wakuje Kenya, ndio wakuje kusaidia. Hapana, ni sisi tu tunaweza saidiana. Ukinguzwa, saidia. Ukinguzwa tu, saidia tu. Nguza life ya mtu. Tumeona sisi wote. Mtoto ni mlemavu, mama amefunjika mguu, sijui anafanya nini. Aki tumsaidie tu, aweze kujisaidia. Namba ndio hii hapa chini. Kama uko na 1000, uko na 500, uko na 200, uko na 100, uko na 50, uko na 20, uko na 10, uko na kobole. Tusaidie tu huyu mama, ili aweze kujisaidia.